nafasi ambazo mmezipata kwa Stellenbosch, namna ambavyo wachezaji wameshindwa kutumia nafasi zilizopatikana, unapokuja kukutana na timu kama Young Africans inayokujua vizuri, unafikiri kwako inaweza ikawa ni rahisi kupata alama 3 za matokeo ili kuiua tofauti ya alama 1? Uzingatie pia una mechi za viporo hivi sasa ambazo zinakusubiri, bado hujazicheza, kujua utapata alama 3 au itakuwa ni ngumu kwa upande wako. Kwa kweli, kwa sababu timu yetu inaundwa na vijana wengi. Umeona? Vijana wengi ambao unaweza ukasema kwamba bado katika kimataifa hawajafikia, wengi hawajacheza level kama ile tuliocheza juzi. Kina Chazia Uwa, kina Mnani wale, kina Mkwala nani. Ukimtoa Shomari Kapombe, Kamara labda na Elia Mpango alishafika stage wakati akiko na AC Vita. Labda na Shabalala. Lakini walobakia wengi ni vijana. Kwa hiyo kuna kitu fulani kinaitwa uzoefu kidogo kinakosekana. Lakini kadri tulivyocheza ile juzi na tutakavyokwenda huko, nadhani mchezo utabadilika. Ni sawa kama ulivyoona tulivyocheza na Almasi kule na tulivyokuja kucheza hapa, kuna kitu kilibadilika. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda wanabadilika. Lakini ukirudi kwenye ligi ya ndani, kwa wachezaji wangu wale tayari sisi tushakutana mara 2 na Yanga kwa wale kwenye ngao ya jamii na kwenye ligi kuu. Na umeona kabisa tunamaliza ligi sisi mara ya mwisho mwaka jana ile Yanga ametufunga kwa idadi gani ya magoli. Lakini tulivyoingia kwenye ngao ya jamii, Yanga alipata ushindi wa tabu wa goli 1. Na tumerudi tena kwenye ligi kuu tunaanza, Yanga alipata goli la mazabe. Bila mazabe refari kwa upande wao nadhani ilikuwa lugha tofauti, kwa sababu tulikosa zaidi ya penalty 3 kile Kayoko katunyima. Ina maana kwamba mimi Yanga hata nimcheza nani usiku na mudu. Na ndio maana umeona Yanga alipoona ile mechi yetu, kwa sababu sheria ziko wazi kabisa. Duniani kote kanuni zile zinaeleza kwamba timu mgeni anatakiwa afanye mazoezi katika muda husika wa masaa ya mechi kesho. Kulikuwa kuna sababu gani ya kuleta fujo kama vile? Wao wachezaji wanalipwa mabilioni, wale wanaongozwa na vingora, ukawashushe kule nje ya fence kule, watembee na miguu mpaka ndani, mtu karusha mjiwe. Yaani yote ilikuwa kuleta minding game. Lakini wakirudi kwenye mpira, tukae tucheze, tufuate sheria, tufuate kanuni zinazoongoza. Hawa toki hawa. Mtoro, historia yako katika taifa la Afrika Kusini kwa miaka hii ulioingia mfululizo hizi robo finali imekuwa ni mtihani, na una robo finali ambazo 2 zimesababishwa na hawa South Africa wewe kushindwa kupita kwenda hatua ya nusu finali. Una Kaizer Chiefs alikufunga bao 4, una Orlando Pirates alikuondosha kwa mikwaju ya penalty. Hivi sasa una Stellenbosch ambaye bado mlima si mrefu kama hivyo kwa idadi ya bao 1 unapokwenda kwenye ardhi yake ya nyumbani. Vipi ambavyo unatazama sasa kikosi cha Simba Sports kwa muda wa maandalizi kuelekea tarehe 27? Mimi nasema hivi, katika finali 2, katika robo finali 2 nilizocheza pale nikakwama kwenda nusu finali, nasema ambayo niliotoka kihalali, ambayo niliotoka na Kaizer. Baada ya kunifunga goli 4 kule, mimi nikaja nikafanya comeback ya goli 3 hapa, nikashindwa kufikia goli 1 au kuendelea ili kumtoa. Nasema ule mchezo ulikuwa sahihi au kwa una mazombi. Lakini mechi na Orlando nilimemfunga hapa goli 1 na kwenda kule, na shuhuda wote watu waliona. Wale wafuatilia mpira wote waliona. Mimi nimetoka kimazabe. Kwa sababu hata lile goli walilolipata lilikuwa baada ya kupigwa mstari kwenye VAR, ilionekana kabisa kwamba yule mfungaji amefunga akiwa offside. Umeona? Tukaenda kwenye penalty mara nyingi zinakuwa zina mwenyewe, ndio matokeo yakatokea yale Nonga na Kapombe kukosa, tukatoka mchezoni. Lakini wanasema kwamba ujinga ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Mimi hao Stellenbosch na hakikisha kwamba nitambana kama nilivyombana Orlando, kwa sababu Orlando ni giant katika soka la Afrika Kusini zaidi ya huyu Stellenbosch. Hawezi mimi kunizuia yule. Mimi naingia finali kwa kishindo, na hatimaye kama nilivyokuahidi naleta ndoo hapa. Wana Simba ni watu ambao huwa wana haraka pindi ambapo mchezo unakuwa umeenda ndivyo sivyo, na hususani kumkosoa mchezaji husika ambaye amefanya ndivyo sivyo uwanjani. Jean Charles Ahoua, jina ambalo limezungumzwa sana mara baada ya dakika 90 za New Amani Complex. Wewe kwako limtazamaje, namba 10 tegemezi ndani ya kikosi cha Simba? Jean Charles Ahoua mimi nilimwangalia kama ni sehemu ya mchezo. Kwa sababu gani? Vile vitu vilivyofanyika pale juzi kwenye uwanja wa Amani Complex pale, hata Ulaya watu walishaona, kwa sababu ulishatolewa Fernandi anakosa goli kama lile alilokosa, kwa sababu vile vitu ni vya mpira. Na maana vitu vya kimpira hata kama ukifanyika Tanzania huko Afrika na Ulaya vinafanyika vile vile. Mtu anapofunga Ulaya na huko anaweza akafunga goli kama lile. Kwa hiyo Charles Ahoua, mimi naomba wana Simba wenzangu tusiwe na paniki,
tuache maneno haya makorokocho hao wanazungumza, manake wengi sana wanapampu ni makorokocho. Ina maana hao wanawashawishi wale Simba ambao hawasokuwa na misimamo ili wamtie ile mtoto kumtoa mchezoni. Hiyo ni sehemu ya mpira tu. Umeona? Mtu anakosa penalty, anakosa goalkeeper yeye na nyavu anatoa. Vile vitu ni vya kawaida. Hata ukiangalia jana kwenye mitandao inawekwa juu ile chazi au anakosa, chini inawekwa ile ya yule mchezaji wa Ulaya alikosa goli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanana na vitu ambavyo vinafanyika, ni tunasema vitu vya kimpira. Kwa hiyo tutakapoendelea kumsema sana yule kijana, hatima yake tutamtoa mchezoni, tutampa mzigo mkubwa. Kila tunachokitarajia South Africa tutakikosa. Alafu baadaye tutabaki tunalaumiana. Lakini cha msingi na cha busara tushikamane, kama kauli mbiu yetu moja ni nguvu, au vipi, daima mbele. Tushikamane, twende tukachukue, tukamtoe Stellenbosch kule, turudi hapa tunamwangalia kama amepita Belkana au kama amepita yule nani wale Constantine, basi tujue tunapiga na nani. Kwa hiyo Simba hii daima mbele nyuma mwiko. Jafet, daima mbele. Yaani umeanza daima mbele nikajua nyuma mwiko. Hapana. Umeshindwa kuimaliza. Nyuma mwiko wanajulikana bwana, sisi daima mbele. Nguvu moja, ubaya ubora, kauli mbiu. Na sasa hivi tumekuja kwamba tumevuka na hii tunaendelea. Ila ubingwa bado mnaona vita nzito. Ubingwa hakuna vita nzito, pointi moja tu. Kwa sababu yule atanunua, akishamaliza hii hapa ndio kashamaliza na nani tena. Hata nunua lakini mwisho wake kijingi anakutana kwetu sisi. Si pointi moja imebaki. Mimi naua zote zilizobakia, nikikutana naye naambia njoo sasa. Na mnyang'anya ubingwa wake, mimi naangalia mambo mengine. Alafu mwakani aje tena ni mbebe akaishie nini. Umezungumza, swali langu la mwisho. Umezungumza Simba Sports ya sasa ina kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaweza kupambana. Kinachokupa hofu kwa Young Africans ni kipi? Licha kuwa una uwezo wa kushinda mechi zako, akishinda za kwake wewe unaweza ukamfunga mechi yako. Kinachonipa hofu ni Young Africa si kimpira. Nimeshazungumza hapo nyuma. Young Africa anacheza nje ya uwanja. Young Africa akikosa kushawishi timu pinzani, basi atashawishi refarii. Akikosa kushawishi refarii, atashawishi hata benchi. Umeona? Nadhani watu wote tulikuwa mashuhuda mechi iliyotokea na walocheza na Tabora. Mtu mpaka anapigiwa simu za vitisho. Nashangaa watu wenye mamlaka wanashindwa hata kutake action. Wakati vitu viko wazi, na maana yule bwana ungemuuliza angemwambia huyo aliyonipigia simu ni fulani, kwa sababu wale walikuwa na mawasiliano ya kila aina. Umeona? Kwa hiyo Yanga ndio tabia zao. Wanapoona sehemu wanapata kikwazo, basi watatumia kila aina ya mbinu, kila aina ya ila, ili mradi tu apate matokeo. Kwa sababu unazungumza hivyo vitu viko wazi. Ukiangalia mechi ya jana, ukiangalia mechi ya Tabora, umeona bwana wanakwenda mpaka wanawatishia watu, yani hivyo. Sasa sio mpira huu, mpira twende weka chini tucheze mpira. Umeona? Na hao wote sisi tunasema wanasababisha bodi ya ligi na TFF yao, kwa sababu hivi vitu vinaonekana kama waliweza kumchukulia hatua Kayoko, wakamsimamisha mpaka juzi hapa ndio anakuja kucheza. Na maana kwamba waliona madhaifu yaliyofanyika baina ya mechi yetu. Waliyaona. Sasa kwa nini wanashindwa kuwachukulia hatua watu wengine? Ni hao bwana Jafet.